vida. Pega tudo no caso. Ai, cura. Cura, Sara. Olha, cura a gente mesmo, mas trabalha. Alguém para ali. Cura, cura, cura. Kwenye picha wanaonyesha video ilikuwa na msifu kama hiyo. Aliona anashusha mkono akapokea akala. Alipokuwa baadaye akakunywa na chai. Akampa baadaye kaendelea na kula. Lakini kama nakwambia kitu fulani unakosa ukizingatia sali sana. Ataendelea kutokea. Sio kama ndio kutangazo. Sasa hivi haina wengi hata baba yako aliyekufa kama alikuwa na imani sana amekufa amekapata mimi masakramenti au amekufa katika hali nzuri ni mtakatifu. Ila kwamba watakatifu kwamba waje watangazwe kwa sababu kutangazwa utakatifu mzuri. Kwa hiyo kuambia hatua za kutangazwa wa utakatifu. Kwa hiyo kuelezea. Ana sema ndio nyoshe mkono. Kutangazwa ufundishi wa kwa mchoro mzuri kwake unaujua. Na ile hapo ziko stage da. Mchiri kwa mtumishi uko unafahamu. Mchiri kwa kwa. Sasa mnapaswa mueleweshwe. Mtumishi ikoje sasa leo muda umeisha sasa kueleza. Kwa muda mrefu. Mtumishi anakuaje? Utapata atabana kuaje mpaka iwe utapata mwanzo mtumishi. Mwenye heri utaona kumpa mtiri kwa wake. Mtakatifu na mtiri kwa wake. Sasa